Na mtazamaji, kulizuka kizaza nje ya lango la shule ya upili ya wasichana ya Kisoko eneo bunge na Nambale kaunti ya Busia, wakati wakazi walitaka kutazama mwili wa bawabu wa shule hiyo aliyeuawa. Wenyeji na familia walitaka usimamizi wa shule hiyo kutoa taarifa kuhusu kilichosababisha kifo cha jamaa wao ili wafungiwe, ila walifungiwa nje. Hata hivyo, ilibainika kuwa majambazi wenye silaha walivamia shule hiyo na kumuua bawabu huyo. Mkuu wa polisi wa Nambale Walter Apondo anasema majambazi yao walilenga kupora pesa katika afisi ya mwalimu mkuu, lakini wakaiba tarakilishi moja pekee. Ungeona ni mtu wetu. Tunataka kuona mwili aliuawa namna gani. Hata kama maaskari wapo ndani wanachunguza, waachilie sisi pia wenye boma tuende tuangalie. Tunataka kujua haki yetu ya mtu wetu. Semeje anaitwa Peter Okumu, aka na miaka 52. Hii mwaka ndiye alikuwa anataka retire. Hii mwaka tu. Ni kwa nini msemeje naye akufe? Pangia ghafla tu hivyo. Tena wanamfija. Hatuna uhakika kwa tutufate mambo ya nani. Tumefika hapa saa tatu, mpaka saa hizi tumefungiwa gate, na kuna maafisa huko ndani wanatuchukua kwa kamera. Hatujui hizo kamera nataka kutupeleka wapi ama kutufanyia nini. Tunazungusha, tukienda kule maafisa wamejaa. Tukikuja hapa maafisa wamejaa. Tuonyeshwe mtu wetu ambaye tunaambiwa kwamba amekufa. Hatuna uhakika kama amekufa ama ako hai. Sasa kama ni ukweli mtu ako ndani ama amebebwa, si wangetuambia ukweli? Na kama ako ndani, si watuambie kama wanazika ndani tujue, twende manyumbani ama twende tuite watu wa nyumbani tukuje tufanye matanga kwa shule? Na kama angekuwa mwanafunzi je? Kwa sasa we are passing to know hawa walikuwa hiyo watchman, watu ambayo tutapata, but tuna request members of public watusaidie so that we make an arrest.